Habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuzidi kuhabarishana taarifa mbalimbali. Vita, mzozo Mashariki ya Kati, vita bado vinaendelea. Vita vya kichokozi ambavyo vilianzishwa na Marekani wakishirikiana na Israel dhidi ya Iran. Taarifa kubwa ni rais wa Iran Masoud Pezeshkian ameandika barua ya wazi kwa umma wa Marekani ambapo amewasihi waangalie zaidi ya kile ambacho amekiita mfumo wa taarifa potofu wakati wa vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya nchi yake ya Iran. Lakini pia barua hiyo ya wazi ya rais wa Iran amechapisha kwenye mtandao wa X na inakuja zaidi ya mwezi mmoja baada ya Marekani na Israel wakishirikiana kwa pamoja kuanzisha mashambulizi ya awali ya kijeshi dhidi ya Iran yaliyoanzisha vita. Sasa moja kwa moja katika barua hii ya wazi ya rais wa Iran kwa watu wa Marekani nasomeka kama ifuatavyo: kwa jina la Mungu mwenye huruma, mwenye kurehemu, kwa watu wa Marekani na kwa wale wote ambao katikati ya mafuriko ya upotoshaji na masimulizi yaliyotengenezwa wanaendelea kutafuta ukweli na kutamani maisha bora. Iran, kwa jina hili, tabia na utambulisho huu, ni mojawapo ya ustaarabu wa zamani zaidi unaoendelea katika historia ya binadamu. Licha ya faida zake za kihistoria na kijiografia kwa nyakati mbalimbali, Iran haijawahi katika historia yake ya kisasa kuchagua njia ya uchokozi, upanuzi, ukoloni au utawala. Hata baada ya kuvumilia uvamizi na shinikizo kutoka kwa mataifa yenye nguvu duniani, na licha ya kuwa na ubora wa kijeshi kuliko majirani zake wengi, Iran haijawahi kuanzisha vita. Hata hivyo, imewafukuza kwa udhabiti na ujasiri wale walioishambulia. Watu wa Iran hawana uadui wowote dhidi ya mataifa mengine, ikiwa ni pamoja na watu wa Amerika, Ulaya au nchi jirani. Hata katika kukabiliana na uingiliaji kati ya shinikizo la kigeni mara kwa mara katika historia yao ya fahari, Wairan wamekuwa wakitofautisha waziwazi serikali na watu wanaowatawala. Hii ni kanuni yenye mizizi mirefu katika utamaduni wa Iran na ufahamu wa pamoja, si msimamo wa muda wa kisiasa. Kwa sababu hii, kuielezea Iran kama tishio hakupatani na ukweli wa kihistoria wala na ukweli unaoonekana wa leo. Mtazamo kama huo ni matokeo ya matakwa ya kisiasa na kiuchumi ya wenye nguvu, hitaji la kutengeneza adui ili kuhalalisha shinikizo, kudumisha utawala wa kijeshi, kudumisha tasnia ya silaha na kudhibiti masoko ya kimkakati. Katika mazingira kama hayo, ikiwa tishio halipo, hubuniwa. Ndani ya mfumo huo huo, Marekani imejilimbikizia idadi kubwa zaidi ya vikosi vyake, bezi zake na uwezo wake wa kijeshi kuzunguka Iran, nchi ambayo angalau tangu kuanzishwa kwa Marekani haijawahi kuanzisha vita. Uvamizi wa hivi karibuni wa Marekani ulioanzishwa kutoka kwenye vituo vingi umeonyesha jinsi uwepo wa kijeshi kama huo ulivyo tishio. Kwa kawaida, hakuna nchi inayokabiliwa na hali kama hizo ambayo ingeacha kuimarisha uwezo wake wa kujilinda. Kile ambacho Iran imefanya na inaendelea kufanya ni jibu lililopimwa linalotegemea kujilinda halali na kwa vyovyote vile si kuanzisha vita au uchochezi. Uhusiano kati ya Iran na Marekani haukuwa uadui hapo awali, na mwingiliano wa mapema kati ya watu wa Iran na Marekani haukuharibiwa na uadui au mvutano. Hata hivyo, mabadiliko makubwa yalikuwa ni mapinduzi ya mwaka 1953, uingiliaji kati haramu wa Marekani uliolenga kuzuia kutaifishwa kwa rasilimali za Iran,
Mapinduzi hayo yalivuruga mchakato wa kidemokrasia wa Iran, yalirudisha udikteta na yalisababisha kuto kuaminiana sana miongoni mwa Wairan kuelekea sera za Marekani. Kutoaminiana huku kuliongezeka zaidi kwa msaada wa Amerika kwa utawala wa Shah, uungaji mkono wake kwa Saddam Hussein wakati wa vita vilivyowekwa vya miaka ya 1980. Kuwepo kwa vikwazo virefu na vya kina zaidi katika historia ya kisasa, na hatimaye uchokozi wa kijeshi usio na uchochezi mara mbili katikati ya mazungumzo dhidi ya Iran. Hata hivyo, shinikizo hizi zote zimeshindwa kuizofisha Iran. Kinyume chake, nchi imeimarika katika maeneo mengi. Viwango vya kusoma na kuandika vimeongezeka mara 3 kutoka takriban 30% kabla ya mapinduzi ya Kiislamu hadi zaidi ya 90% leo. Elimu ya juu imepanuka sana. Maendeleo makubwa yamepatikana katika teknolojia ya kisasa. Huduma za afya zimeimarika na miundombinu imeendelea kwa kasi na kiwango kisichoweza kulinganishwa na zamani. Hizi ni hali halisi zinazoweza kupimika na kuonekana, ambazo hazitegemei masimulizi ya kubuniwa. Wakati huo huo, athari mbaya na isiyo ya kibinadamu ya vikwazo, vita na uchokozi wa maisha ya watu wa Iran wenye ujasiri haipaswi kupuuzwa. Kuendelea kwa uchokozi wa kijeshi na mabomu ya hivi karibuni kuna athiri sana maisha, mitazamo ya watu. Hii inaonyesha ukweli wa msingi wa kibinadamu. Wakati vita vinaposababisha madhara yasiyoweza kurekebishwa kwa maisha, nyumba, miji na mustakabali, watu hawataki kuwajali wale waliohusika. Hapa nasema watu hawatabaki kuwajali wale waliohusika. Hili linazua swali la msingi. Ni maslahi gani ya watu wa Marekani yanayohudumiwa na vita hivi? Je, kulikuwa na tishio lolote la kweli kutoka Iran kuhalalisha tabia kama hiyo? Je, mauaji ya watoto wasio na hatia, uharibifu wa vituo vya dawa vya kutibu saratani na kujisifu kuhusu kulipua nchi kurudi enzi kwenye za mawe kunatimiza kusudi lolote zaidi ya kuharibu zaidi hadhi ya Marekani duniani? Hili ni swali ambalo rais wa Iran ameliuliza hapa, ikiwa ni barua yake ya wazi kwa umma wa Marekani. Narudia tena hili swali, anasema ni maslahi gani ya watu wa Marekani yanayohudumiwa na vita hivi? Je, kulikuwa na tishio lolote la kweli kutoka Iran kuhalalisha tabia kama hiyo? Je, mauaji ya watoto wasio na hatia, uharibifu wa vituo vya dawa vya kutibu saratani, au kujisifu kuhusu kulipua nchi kurudi kwenye enzi za mawe kunatimiza kusudi lolote zaidi ya kuharibu zaidi hadhi ya Marekani duniani? Iran ilifuatilia mazungumzo, ikafikia makubaliano na kutimiza ahadi zake zote. Uamuzi wa kujiondoa katika makubaliano hayo, kuzidi kuelekea mapambano na kuanzisha vitendo viwili vya uchokozi katikati ya mazungumzo ulikuwa ni maamuzi mabaya yaliyofanywa na serikali ya Marekani, maamuzi ambayo yalitumikia udanganyifu wa mchokozi wa kigeni. Kushambulia miundombinu muhimu ya Iran, ikiwa ni pamoja na nishati na vifaa vya viwanda, huwalenga moja kwa moja watu wa Iran. Zaidi ya kuunda uhalifu wa kivita, vitendo kama hivyo vina matokeo yanayoeneza zaidi ya mipaka ya Iran. Vinasababisha kutokuwa na utulivu, huongeza gharama za kibinadamu na kiuchumi, na kuendeleza mizunguko ya mvutano na kupanda mbegu za chuki ambazo zitadumu kwa miaka mingi. Hii si ishara ya nguvu, ni ishara ya mkanganyiko wa kimkakati na kutoweza kufikia suluhisho endelevu. Je, si kweli pia kwamba Amerika imeingia katika uchokozi huu kama wakala wa Israel, ikishawishiwa na kudanganywa na utawala huo? Je, si kweli kwamba Israel
wa kutengeneza tishio la Iran inatafuta kugeuza mawazo ya kimataifa kutoka kwa uhalifu wake dhidi ya Wapalestina. Je, si dhahiri kwamba Israeli sasa inalenga kupigana na Iran hadi kwa wanajeshi wa mwisho wa Marekani na dola ya mwisho ya walipa kodi wa Marekani, ikihamisha mzigo wa udanganyifu wake kuelekea Iran, eneo hilo na Marekani yenyewe katika kutafuta maslahi haramu? Je, Amerika kwanza ni miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya Marekani leo? Je, Amerika kwanza ni miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya Marekani leo? Ninakualika uangalie zaidi ya mfumo wa taarifa potofu, sehemu muhimu uchokozi huu, na badala yake uzungumze na wale ambao wametembelea Iran. Waangalie wahamiaji wengi mahili wa Iran waliosoma Iran, ambao sasa wanafundisha na kufanya utafiti katika vyuo vikuu vya kifahari zaidi duniani, au wanachangia katika makampuni ya teknolojia ya hali ya juu zaidi magharibi. Je, ukweli huu unaendana na upotoshaji unaoambiwa kuhusu Iran na watu wake? Leo ulimwengu umesimama kwenye njia panda. Kuendelea katika njia ya mapambano ni ghali zaidi na haina maana kuliko hapo awali. Chaguo kati ya mapambano na ushiriki ni halisi na muhimu. Matokeo yake yataunda mustakabali wa vizazi vijavyo katika milenia yake ya kihistoria ya fahari. Iran imedumu zaidi ya wavamizi wengi. Yote yaliyobaki ni majina yaliyochafuliwa katika historia, huku Iran ikidumu imara, yenye heshima na yenye fahari. Mwisho wa kusoma hiki ambacho kimeandikwa kwenye barua ya wazi ya rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Barua hii ambayo ameiandika mahususi kabisa kwa umma wa Marekani au raia wa Marekani. Lakini pia ukiangalia katika barua hii kuna vitu vingi sana vya kujiuliza ambavyo pia amevizungumzia hapa rais wa Iran. Na jambo kubwa zaidi ni kwamba Marekani anapigana vita hivi kwa maslahi ya nani? Kuna jaribio lolote la kichokozi ambalo Marekani waliliona kwamba Iran wamelifanya dhidi ya Marekani mpaka wakaamua kupeleka vikosi kuimarisha bezi zao kwa ajili ya kufanya mashambulizi? Lakini pia kodi ambazo zinatumika, kodi ambazo zinakusanywa kwa wananchi wa Marekani ndizo hizo kodi ambazo zinatumika kuendeshea vita, lakini pia kumsapoti Israel. Marekani ananufaika vipi na mashambulizi ambayo wanayafanya, huku kodi ya watu wa Marekani ikiendelea kutumika katika vita hivi? Una nafasi pia ya kutochea maoni yako na mtazamo wako kwa hiki ambacho amekiandika rais wa Iran Masoud Pezeshkian kwenye barua yake ya wazi. Lakini pia tunafahamu ya kwamba mapema leo Jumatano, Trump aliandika katika chapisho lake la Truth Social kwamba rais mpya wa utawala wa Iran ameomba kusitisha mapigano. Lakini pia bado msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran alisema kwamba kauli ya Trump ilikuwa ni ya uongo na isiyo na msingi, kulingana na ripoti kwenye televisheni ya taifa ya Iran ikiripoti na kukanusha madai ya rais wa Marekani Donald Trump. Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa tuachie maoni yako kwa barua hii ya wazi ya rais wa Iran kwa umma wa Marekani.